wanaanza tena huku Mahmoud Abbas mpio katikati ya kiwanja anaochukua tena pale Mulamba anampiga chenga hapa kana Rokali Rokali anakwenda pale pia cross moja mbele kule kutafuta majeje masikio bwana jeje masiga la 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 go. Tunapata bao la kwanza msikilizaji kama nilivyokuambia leo ni leo. Anasema kesho muongo. Tunapata bao la kwanza mara baada ya cross moja kupikwa hapa na Mulamba na akaipata vizuri. Jeje Masiga aliamua kwenda yeye mwenyewe na akampiga chini pale roti pale na defense nzima maana yake wale walinzi pale akapiga chenga na akamtazama vizuri goalkeeper kule Mparusa na akapiga maana kwenye kamba kule kwa hivyo na kuzigusa kamba zile kwa bao la kwanza katika michuano hii leo.